mwezi mzima mtu amelazwa sehemu, nimepeleka hospitali ile imeshindikana, nimetoka pale nimepeleka kule. Hapo unavompeleka ni private hospitals, natumia fedha nyingi sana. Nikaikuta message, ujumbe unaosema kwamba I'm sorry, I have to go. Majibu ya yule kaka yaliniuma sana. Aliniambia kwamba unayemtafuta nipo naye hapa kitandani na yupo salama, usimtafute tena. Greetings Tuko family, my name is Lilia and welcome to yet another episode of Tuko Talks. Now today I'm in Kiambu all the way here because we have come for a story that I felt needed to be told, because a lot of people tunasikia, most of the people wale wanakujanga kutuambia stories are the ladies, wanakuja tuambia my husband cheated on me with this and this and this and this happened and this is the story. But when we find men who speak out, I find it very encouraging and good for me to air such stories, because then it makes wanaume huko nje pia feel it's comfortable and it's okay to open up and talk. Because as I always say, nikiketi hapa, I'm not just here to tell a story, but I'm here to be a form of therapy to my guest and to you too also who's going there and maybe umepitia the same situation he's going through. So I will let my guest Aji introduce, alafu tutaendelea na story. Bari yako? Safi. Ndio ile kamera yako, unaweza tuambia jina yako, unafanyanga nini on a day to day basis? Mimi naitwa Nesi Romantic. I'm a young musician of Bongo Flava. Lakini pia kwenye daily life nafanya baadhi ya vitu vangu vingine ili kujiendeleza zaidi. So ukiongea tunaweza jua we can tell wasi wa within Kenya. So ili chako kigumu, hata sijui kama nitawezana nawe mpaka mwisho, lakini nitajaribu. Sijali kaida. Mimi pia natamani ningekuwa najua kizungu ili nikurahisishie kazi. Haina shida. Kila mtu hapa tutarahisishana kazi. Mali Kiswahili itanitatanisha, tutaongea kwa kizungu kidogo. Haina shida. Na kizungu kutatanisha, tutaongea tu Kiswahili, haina shida. Maybe tutatueleza maybe ulifikaje Kenya and how was life for you ukiwa Tanzania ndio ukaja Kenya? Kiufupi ni kwamba pale Tanzania maisha hayakuwa mazuri kama nilivyotarajia, maana yake ukuaji wangu na nini background yangu si nzuri. Basi katika harakati zangu za kujitafuta nikaamua ngoja nije Kenya kidogo, ili kwa sababu niliamini Kenya nitakuja kufanikiwa zaidi, kwa sababu ukiwa kule Tanzania mtu anayekupa story na kuhadithia Kenya anakuambia kule kama Ulaya tu yani. Kumbe ukifika kule maisha fresh, kazi zipo zinapatikana, lakini pia niliamini kwamba kupitia muziki wangu nitafanya vizuri na nitapata support kubwa sana, lakini pia kazi zangu zitapendwa huku. Ndio nikaamua kuja. Ukituambia background yako Tanzania haikuwa, you growing up haikuwa mzuri, maybe tu kwa kifupi tueleze growing up yako ilikuwaje? Kwa ufupi ni kwamba mimi ni mtoto ambaye nimejilea, nimetengana na familia yangu, wazazi wangu toka nilipokuwa na umri wa miaka 7. Kwa hapo nilikuwa mdogo sana. Niliishi kwa shangazi kidogo mpaka shangazi alipofariki nikiwa na umri wa miaka 15. Basi nikaingia barabarani. Nikaanza kuwa chokola pale. Sinaelewa umri miaka 15 kwa bado ni mtoto mdogo sana. Kwa yes, kwa nimeishi katika kuokota kwenye mapipa, makopo, maisha hapa na pale. Hadi leo najilea mwenyewe. Kwa hivyo hukuenda shule after hiyo 15 au kuendelea na shule? Hapana, baada ya umri wa 15 sikuweza kuendelea kujiendeleza kimasomo, sikuwepo na uwezo. Familia yangu pia, lakini pia wazazi wangu si kwamba walifariki, wapo hai, lakini maisha yalikuwa magumu, wasingekuwa na uwezo wa kuniendeleza kielimu. Ila nilitamani kusoma. Kweli? Kweli. Nilitamani kusoma. Kujitenganisha na familia ilikuwa why? Kama nilivyokuambia, mimi nimetokea katika humble family, humble background, ambapo wazazi wangu
pale tulikuwa na hali duni sana, maisha magumu sana. Mpaka mimi kutangana na wazazi wangu kwenda kuishi kwa shangazi kwenye umri wa miaka 7, ni kwa sababu wazazi wangu walishindwa kunisomesha, walishindwa kuniendeleza kielimu. Hivyo ikabidi ombe msaada kwa shangazi yangu kwamba awasaidie ili aweze kunisomesha. Kwa shangazi yangu aliponiendeleza kielimu mpaka alipofika kafariki, basi nikawa sina msaada tena pale kwa shangazi, nikafukuzwa. Nilipotimuliwa pale nyumbani kwa shangazi, nikaenda mtaani. Pale kwa Kagera nikashuka mwenyewe, nikabidi Dar es Salaam kwenda kujitafutia mwenyewe, kujitafuta. Kufika Dar es Salaam maisha yalikuwa magumu, unaelewa, mtoto mdogo, humjui mtu mjini pale. Unafika pale, unafika kwenye nyumba ya mtu pale, unabezwa, unachukuliwa vibaya make. Unaonekana huna support yoyote, huna mzazi, huna mtu wa kukutetea. Unaomba chakula pale, hata ukienda kwa mantilie pale kuomba chakula, mtu anakuwa kuchukulia poa, yani anakuwa kuchukulia poa sana, yani kwamba huyu chokolate, umeona, watu wanakuwa kushusha thamani sana. Watu wanashindwa kuelewa kwamba hata huyu mtoto anayeokota ana thamani pia, maana ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Ukifuatilia background ya yule mtoto unaweza kumhurumia pia. Na mwisho wa siku wewe pia mwanao kesho anaweza kujikuta pale. Kwa sababu tumekuwa tukiona watu wengine ambao wamezaliwa kwenye pesa, ila mwisho wa siku maisha yanabadilika tu ndani ya sekunde moja. Labda wazazi wamepata ajali, yule mtoto hajui chochote, mwisho wa siku yule mtoto anajikuta barabarani. Kwa hata wewe mtoto wako yanaweza yakamkuta. Kwa kimuona chokola, mtu anahitaji msaada wako, msaidie kulingana na uwezo wako, lakini sio kumbeza na kumtelekeza. So hapo ni miaka uko 15, uko unasema for a long time ukakuwa tu chokora, unaenda ukiokota vitu until point gani, ni miaka gani, mwaka gani, yani ukiwa na umri gani ndio uliamua sasa utakuja huku Kenya? Kwenye safari yangu ya kuja Kenya, sitaki kuenda deep sana, lakini historia yangu ni ndefu kama nilivyozungumza hapo awali. Mara kwanza nilikwenda Kampala. Kampala kuna baadhi ya watu ambao nilikuwa nafanya nao baadhi ya vitu sitopenda kuvitaja, nikanajikuta hapana, si legal, lakini ni vitu ambavyo nishavivuka, ndio maana sipendi kuvizungumzia. Maana wakati huo nilikuwa kwenye maisha mengine kabisa. So wakati ninakuja Kampala kidogo nilipata kufahamiana na baadhi ya watu ambao walikuwa hapa Kenya, ambao waliniintroduce hapa Kenya. Kwa nilivyorudi Tanzania, maisha yalivyobuma pia, nikasema ngoja nijiandae, nijipange kutokana na historia. Nilikuwa nishapewa kwamba Kenya bwana, ukija huku maisha fresh mulwa. Watu hawakwambii ukweli, unajua. Kweli. Watu wanakuficha sana. Mimi walikuwa wananiambia kwamba huku Kenya Ulaya. Huku mbona kama London huku, yani huku Afranda kweli. Ukifika hapa maisha mazuri fresh. Mimi nikajipanga, nikasema nikauza kila nilichokuwa nacho. Kama nitafute nauli ukuje Kenya. Nije Kenya. Ila nilipofika Kenya, wanangu wakanizimia simu, nikajikuta niko mwenyewe peke yangu. Ilikuwa mwaka 2017 kwa mara ya kwanza. 17. Maisha yakawa magumu, nikarejea kwanza Tanzania, then 2018 nikarudi Kenya official. Kiutafutaji sasa, na kupambania ndoto zangu. So kuja Kenya ulikuwa unataka kuja kwa msanii ama ulikuja ile kutafuta tu pesa, yani ile unakuja tu kutafuta means of surviving? Wakati nakuja Kenya mimi nilikuja kupambania ndoto zangu za kimuziki, kwa sababu mimi naupenda sana muziki, yani upo kwenye damu, yani napenda. Yani kipaji changu, lakini pia ni kazi ambayo naipenda sana. Kwa nawekeza sana kwenye muziki. Haya basi tueleze, ukafika Kenya ukapata ile Ulaya uliambiwa si hivyo. Maisha bwana. Mimi nakuja Kenya mwaka 2018. Kwanza kila nilichokuwa nacho nikaa nimekitumia hapo. Kwa najikuta mimi sina chochote. Nimefika Nairobi na mcheki mshikaji wangu kanizimia simu, hapatikani tena.
ila si wabongo waga tuna msemo mmoja unasema kwamba popote kambi. Yeah, mko nikajiamini. Alafu unavyojua kama mtoto ambaye nimezoea kuzuru katika mitaa ya Dar es Salaam pale. Kwa Kenya pia Nairobi ingawaje ni mji mkubwa sana kuliko Dar es Salaam. Haukunitisha zaidi. Baada ya kugundua kwamba niko peke yangu inabidi uishi wewe kama wewe. Nikasema basi hapa mimi kamanda. Umeona? Mimi mwanajeshi nipo vitani, mimi na risasi. Kwa liwe tu yani kama mbaya. Nikaanza kujitafuta, nikaanza kuhustle, nikaanza kutafuta vibarua, nikaanza kutafuta kazi. Sasa hapa Kenya kwanza wakati unakuja hapa kama huna vyeti inakuwa ngumu sana maana unakuwa huna kazi specific ambayo unaitafuta. Unafika sehemu pale unaambiwa bwana lete document fulani. Hapo ulipo huna chochote. Sasa maisha unapata msongo wa mawazo sana. Ila namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza kabisa nilijikuta hapa Kiambu. Nilikujaje Kiambu? Hii itakuwa funny kidogo, nataka nikuchekeshe kidogo. Mimi nipo hapa Afya Center. Afya Center pale. Ni usiku. Mwana wangu hapatikani. Mimi nikasikia mambo moja anasema kwamba pale jirani unajua watu pale Afya Center kuna watu wengi wamesimama pale wanasubiria magari ya. Nasikia mama mmoja anasema kwamba mimi naelekea Kiambu, anawasiliana na mtu wake kwenye simu. Mimi nikasema sasa bwana mimi hapa sijui sehemu yoyote. Na hapa nilipo sina mwenyeji wangu. Huyu jamaa anaenda Kiambu. Kiambu mimi sikujui. Mara kwanza kabisa nasikia jina Kiambu. Nikasema basi nitakachokifanya inabidi nimsogelee huyu jamaa. Sema mimi ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amenisaidia sana kwamba damu yangu ina relate sana na watu kwa haraka sana. Naweza kutengeneza urafiki na mtu kwa haraka sana. Basi nikamfuata yule bwana tukaanza kupiga story, nikamsalimia fresh. Kaka mmoja hivi nianza kupiga naye story. Basi nikamuuliza bro unaelekea? Nikamwambia mimi naenda huko. Kwa tuongozane tu yani. Ilikuwa usiku kitu kama saa 2 hivi. Basi tukaingia kwenye gari. Kidogo pale tumefahamiana kwenye zile dakika chache. Tukaja tunapiga story njiani tu kwenye gari pale. Tunafika Kiambu, nilifika sehemu moja mtaa mmoja unaitwa Kiligiti. Kiligiti. Wakati mimi sijui Kiligiti. Alafu tayari saa 3:30 mpaka saa 4. Mwamba. Mimi nikashuka. Tuliposhuka pale kwenye gari, nikajifanya napiga simu. Mwanangu bwana mpigia simu hapatikani. Basi Kevin mbona kaka nikamwambia kaka mimi bwana mwenyeji wangu anampigia simu hapatikani. Na hapa nipo mimi mgeni. Nachokuomba tu kimoja, naomba uniamini tu. Najua mjini hapa ngumu sana kuamini mtu mgeni. Naomba uniamini tu japo usiku mmoja tu. Unilaze kwako, mimi nilale kwako. Kisha kesho asubuhi nitakapoamka niendelee kumtafuta mwenyeji wangu. Kikweli namshukuru sana yule kaka alinipokea. Alipokea ukweli ni mtu tofauti. Alinipokea usikule. Tunaogopa sana. Ya kweli. Kwanza ukisikia ni mtu mgeni, afu rafudhi yangu na nini. Kanipeleka nyumbani. Nikalala usikule. Nilipolala usiku mpaka asubuhi. Usiku napanga sasa haya. Mimi leo nimelala, kesho naenda wapi? Unaona? Basi nilichokifanya niliamka kabla yao. Nikachomoka. Yaani sikuwa na ile tena kama mimi mgeni. Mitaa sijui lakini nikasema hapa lazima nijiongeze tu. Nikachomoka. Nilipochomoka nikarudi. Niliporudi ikabidi nimfuate kaka, nikamwambia kaka, bwana mimi bado namtafuta mtu wangu lakini simpati. Kwa hiyo naomba tu nivumilie. Si kama nimekuja kuishi hapa, sitaki kuwa mzigo. Naomba nivumilie niende kumtafuta mwenyeji wangu. Basi yule kaka lakini na wewe unajua inakuwa ni vizuri unapofika sehemu nilikuwa na savings vyangu kidogo nimebaki navyo. Jishughulishe ili mtu asikuchoke. Basi nikaa najichanga pale na contribute pale. Labda leo nitaamua bwana mimi nitanunua vimboga kidogo leo. Nitachangia hapa na pale ya make. Yeye pia hali yake haikuwa nzuri kwamba amejiweka fresh ni basi katika ile unakuta mtu hakuchoki huyu mtu ana contribute anaweza kaendelea kukaa pale. Yule bwana alikuwa na familia alikuwa na mtoto, alikuwa na mke,
lakini pia alikuwa na ndugu zake wawili. Kwa pale si tunalala sebuleni. Nimejiunga pale, tuna kigodoro kidogo tu, tumebanana pale sebuleni. Kwa kwenye wiki moja nimejaribu kutafuta marafiki wawili watatu pale, vijana wenzangu, ila nikabahatika kumpata mtoto mmoja Mkikuyu ambaye alitokea kunipenda sana. Ambaye nasema kwamba ndo rafiki yangu wa kwanza hapa Kenya ambaye alikuja kunisaidia. Sasa yule mtoto wa kike ambaye nimefahamiana naye kwa wiki moja, kiufupi yule dada alikuwa kaenda Dubai. Wakati tumefahamiana tu alikuwa kwenye harakati. Kwa hata mahusiano yetu yalikuwa ni ya muda mfupi kama wiki 2 wiki 3. Kaelekea zake Dubai kikazi. Ila yule dada alipambana sana, namshukuru sana. Alichokifanya, aliwasiliana na mamake kwa haraka sana ndani ya ile siku moja. Akaniunganisha na mamake. Mamake akaja akanitafuta. Tukakutana, akaniambia bwana, mimi binti yangu kaniambia kukuhusu, kwa ila usijali, naomba. Walikuwa si kwamba walikuwa ni watu wana maisha mazuri, lakini msaada niliopewa na ushukuru sana. Sikuwepo na godoro na chochote. Yule maza kanipeleka sehemu kwenye building walikuwa wanakaa pale. Alichonisaidia cha kwanza kabisa, alinisaidia kazungumza na caretaker. Kaambia bwana, huyu kijana wangu amekuja hapa, alikuwa anaishi Tanzania, ila amefika ghafla, wenyeji wake wamewakosa. Naomba umuamini, mpe nyumba aingie. Hana hela, hana chochote, ila naomba umuamini kwa niaba yangu. Mpe nyumba. Atapambana, atakulipa renti, atakulipa huko nani make kwa Tanzania. Sisi tumezoea tunasaini mkataba miezi 6. Lakini huko mtu kiwa na deposit yako unaingia na rent ni fresh. Basi yule caretaker, yule baba akanielewa kupitia yule mama. Nikaingia nyumba. Nakumbuka chumba cha kwanza niliingia ilikuwa ni single room. Ila napiga hesabu na lalaje. Basi nikajiongeza, nikatoka, ni mtoto nimeizoea maisha hayo. Nikachukua mabox pale, nikatafuta mabox, nikaja nikatakata, usiku ukapita. Kama vile ulikuwa unaishi kwa street. Nikalala. Basi kucha asubuhi nikaamka, nikapambana, nikaenda kutafuta cha kufanya. Nikatafuta kazi. Namshukuru Mungu, kuna sehemu nilifika pale, make nilikuwa na skill kidogo kwa upande wa beauty, mambo ya kushevu nini. Basi nikapata nafasi sehemu, nikaanza kupambana. Kwenye kujipanga hapa na pale, nikakusanya vijisenti vangu, nikaanza nikanunua godoro. Mpaka ilipofika mwaka 2022 mwanzoni pale, yule mchumba wangu akaja kurejea. Alikuja kurejea, lakini alikuja ni mgonjwa sana. Sijui alifika kule hali ikawaje, sielewi. Akaja mgonjwa sana mpaka umauti wake ulivyomkuta. Siku ya umauti wake nilihisi kama mimi dunia imekwisha, kwa sababu alikuwa ni tegemeo langu sana, alikuwa namtegemea sana. Ni kumaanisha alifariki? Alifariki. Okay. Alifariki. Siku anafariki napewa taarifa, ndipo nilivyoandika wimbo wangu wa Mapema. Ukiangalia kwenye channel yangu pale YouTube kuna wimbo nimeuita Mapema. Ni wimbo wenye hisia kali sana. Waga sipendi kusikiliza sana kwa sababu kia nikiusikiliza namkumbuka. Na reason of her death uliambiwa ni nini? Ugonjwa? Niliambiwa kwamba alifika kule, lakini wakati anaenda ni kama alikuwepo na ugonjwa, sijui ugonjwa wa moyo, vitu kama hivyo. Unajua sikuwa nimemjua sana. Na yeye hakunieleza ukweli kwa sababu nadhani tulikuwa tujaaminiana, tumejuana kwa muda mfupi. Kwa ule ugonjwa wake ulifika kule ukawa mkubwa. Alivyorejea akaja, alikuwa amelazwa kwa muda mrefu kule, sijui kafariki. Pole sana. Yaani mpenzi wako wa kwanza hapa Nairobi? Wa kwanza hapa Nairobi. Lakini yote tunasema tu hatuwezi jua nini na nini. Mpango wa Mungu ni ile yake. Hatuwezi kuja katikati tukasema hapana, hii alifanyika haikuwa ifanye hivyo. Tunalia ndio tunasikia vibaya, lakini
tunamshukuru Mungu that we can keep going. So saizi ulifika hapo na hauna tena mbele wala nyuma, unasema umekosa ule mtu ulikuwa unategemea sana. Yeah, sure. Ukaendelea kupambana tu na Nairobi. Yeah, niliendelea kupambana. Nilikuja kukutana na mtoto mwingine wa kike. Hapa Kiambu. Hapa. Mtoto ambaye nilitokea kumpenda sana. Hiyo inaniuma sana. Yule mwanamke alivyokuja kwenye maisha yangu, aliigiza kunipenda. Napenda kusema hivyo. Alikuwa ni mwigizaji sana. Ni kama mimi nilikuja kuchukulia kama alikuja kwangu kwa ajili ya kutatua shida zake. Yeah. Okay. Naomba nizungumze tu kwa sababu jikaze. Huenda tu atajifunza pia kupitia historia yangu. Yule mtoto wa kike alivyokuja kwangu, ndo shida zake zilianza kujidhihirisha. Maana yake alikuwa na tatizo kubwa sana la kiafya. Kitu ambacho nilikuja kuchukulia kama mtihani kwangu. Basi kwa kuwa nishampenda, nikasema basi palipo na mapenzi ya dhati ndipo kuna support pia. Shida yake kiafya ilikuwa nini? Yule dada alikuwepo na tatizo la uvimbe sehemu fulani katika sehemu zake. Samahani, sipenda kuzungumza magonjwa yake, maana itakuwa kama anamwanika kwenye media. Lakini ni mtu ambaye alikuwa na tatizo sana ambalo lilimpelekea kulazwa au kuuguzwa kwa mwezi mzima. Mwezi mzima mtu amelazwa sehemu, nimepeleka hospitali ile imeshindikana. Nimetoka pale nipeleka kule. Hapo unavompeleka ni private hospitals, natumia fedha nyingi sana. Naenda kule imeshindikana, haya nahitaji kufanywa upasuaji, nahitaji specialist, nahitaji natumia fedha. Mwisho wa siku anapona. Ka confirm leo amepona. Kabisa yani. Yupo vizuri. Yani ile kwamba unajisikia mimi niko vizuri. Siku iliyofuata hakulala kwangu. Kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka nilipokea message kwenye simu yangu. Nikaikuta message, ujumbe unaosema kwamba I'm sorry, I have to go. Sijai kuisahau hiyo message. Nilikuwepo kazini kwenye shughuli zangu. Nikachukua simu, nikampigia simu. Nilipiga simu kama mara 200. Simu yangu haikupokelewa. Mimi nikajiambia labda ameenda sehemu fulani, atakuwa anarejea. Kuna sehemu nilikuwa nimemtafutia kazi mimi mwenyewe. Nilivyofunga kazi ikabidi niende kumtafuta kazini kwake. Usiku. Mvua inanyesha, nimempigia simpati. Kufika pale kazini kwao kumefungwa. I was like, sielewi kinachoendelea. Nikamfuata nyumbani huku nikiamini kwamba labda yule mkaka, kwa sababu hapo nyuma kidogo nilikuwa nimezisikia pia za juu kwa juu kwamba yule mkaka waga anamtongoza. Kwa haraka akili yangu ikanituma kwamba huenda yule ameamua kukuchiti. Ameamua kunichiti na yule mkaka. Nilimfuata yule kaka nyumbani kwake usiku. Nikamgongea mlango. Kwa jinsi nilivyokuwa najisikia,
hata sauti yoyote nikiisikia nilikuwa nahisi kama yeye ndo anazungumza. Basi nilipofika pale, yule mkaka nilimshtumu kwa makosa ambayo sio yake. Alikuwepo na mtoto wa kike mwingine ndani. Mimi nikazania ni yeye, ni mke wangu ambaye anazungumza mle ndani. Nakumbuka nilipush yule mlango kwa force kubwa sana na kumtilia fujo yule mkaka. Ila baadaye nilimkuta yule dada sie. Kabidi nimwombe msamaha yule kaka. Yule kaka nikampa story. Yule kaka aliamua kuniambia ukweli. Akaniambia, kaka, naomba nikwambie ukweli. Wewe ni mwanaume mwenzangu, sitakuficha. Leo wewe, kesho mimi. Mpenzi wako unavompigia simu yake ipo ofisini kwetu. Kaiacha ofisini maksudi kwamba usimtafute. Kuna mwanamume mmoja kaja pale kazini leo. Kaja na gari kubwa sana. Kamchukua, kaondoka naye. Nikamuuliza huyo mwanamume yupoje? Akaniambia, kaka, mimi sijai kumuona. Ila mpenzi wako kaniambia kwamba endapo kimtafuta nisikwambie chochote. Nikasema nashukuru. Nilimwomba yule kaka, ilikuwepo saa 7 usiku nakumbuka. Nikamwambia, naomba kaka, wakati mvua inanyesha sana, mimi nimenyeshewa sana, nimeloa. Nikamwomba aje anifungulie ofisi nichukue ile simu. Nikachukua ile namba ambayo amekuwa akipigia sana. Nikapiga simu usiku ule. Nakumbuka yule bwana alipokea. Nikajitambulisha kwa majina yangu yote. Majibu ya yule kaka yaliniuma sana. Aliniambia kwamba unayemtafuta nipo naye hapa kitandani. Na yupo salama. Usimtafute tena. Haikuwa rahisi kwangu. Moyo unauma na nasijua mapenzi yanauma. Na nasijua kwamba moyo ukipenda umependa. Yes, mapenzi upofu ndio, kwamba ukipenda hujui unayempenda nani yule. Lakini udada hakupaswa kunifanyia hivi. Huku nikikumbuka nimewekeza maisha yangu sana kwake, nimewekeza pesa zangu. Yani mimi nimemtibu, amepona. Shukrani, anakwenda kutoa kwa watu wengine kule nje. Kwa mwanaume yeyote ukipewa majibu kama hayo, unaweza kufanya kitu gani? Hilo ni swali la kujiuliza kwa mwanaume yeyote. Kamwambia yule kaka, kaambia, kaka, nashukuru, ila nakuomba tu. Nakuomba, naomba unifanyie favor moja tu. Naomba unipe nafasi niongee naye japo kwenye simu. Japo kupitia simu yako tu. Mimi niongee naye. Kumbuka alimpatia simu. Yupo karibu naye hapo.
chukua picha mkeo, mtu ambaye unampenda, kwamba amelala na mwanaume mwingine. Amelala na mwanaume mwingine. Kwenye imagine, yani kwenye mind yako unajua huyu mtu anapewa simu. Wako hapo tu. Yupo tu hapo. Nilijikaza sana Kisabuni siku ile. Kamuuliza swali, nikamwambia, mama, habari yako? Akaniambia salama kabisa. Kwenye jibu lake tu lile kwamba yupo salama. Tena kabisa. Ilizidi kunichoma moyoni. Nikamwambia, mama, mbona umeamua kunitenda hivi? Nimekufanyia kitu gani jamani? Nimekukosea nini mimi? Hakunijibu zaidi ya kuniambia kwamba I'm sorry. I had to do it. Nikamwambia poa. Nikamuuliza, mama, je, iwapo utamfurahisha huyo bwana ule naye, endapo ukimaliza kumpa anachokitaka huyo bwana, je, utarejea nyumbani? Ulikuwa unataka bado arudi nyumbani? Yani ulikuwa una feel this is still the love of your life? Ndio, nilimpenda sana yule dada. Nilimpenda sana, kusema ukweli. Nakumbuka aliniambia kwamba kama utaruhusu nitarudi nyumbani. Nilifanya maamuzi magumu siku ile. Nikamwambia, mama, mimi naruhusu. Utakapomaliza kumpa huyo bwana anachokitaka, utakapomfurahisha, kwa sababu huyo bwana akifurahi, basi wewe utafurahi, maana umeenda kwa ajili ya kumfurahisha na kujifurahisha wewe, ila sio kunifurahisha mimi. Na kuomba urejee nyumbani. Nikakata simu. Usiku ule ulikuwa mkubwa sana kwangu. Nakumbuka usiku ule nilitoka nikafuata mafuta taa. Maana nilihisi mwisho wa maisha yangu umefika. Nilikuwa na kibiriti nyumbani kwangu. Nikasema leo mimi nitajichoma. Atakaporejea ile, kama kweli atarejea, basi ataikuta story. Usiku ule nililia sana. Majirani walizani nimepata msiba. Walitoka kunigongea mlango, ila sikuweza kufungua. Ila nikasema, kabla sijafa, naomba niache story. Nikaandika nyimbo 3, ikiwemo wimbo mmoja niliouita Usiku. Niliuita Usiku kwa sababu usiku ule ulikuwa terrible sana. Ni wimbo ambao naupenda sana. Basi wakati nimelia sana hapo na mafuta taa, nina kibiriti pale, nimemaliza kuandika story. Nimekwambia chumba changu pale katikati kulikuwepo na mlango. Kuna vijana waliokuwepo wanaishi pale jirani na mimi, walivunja mlango nakumbuka. Wakanikuta ndani. Wakajaribu kunituliza in hard way, kwa sababu haikuwa rahisi. You were in a lot of pain. Mwenye nimechoka, kichwa kinauma hapo, nimenyeshewa. Tayari paka ugonjwa ushaingia, natetemeka, sina nguvu.
Wale vijana waliniokoa na washukuru sana. Nakumbuka asubuhi kama saa 12, mimi sikulala usiku ule. Niligongewa mlango. Sasa mlango wa mbele si julo wakati mlango wangu wa mbele. Nikafungua mlango. Guess what? Mpenzi wangu ndo anarudi. Kile tu alikwambia ulimwambia ukimalizana naye urudi nyumbani. Yeah, sure. Alimalizana naye na akasema nimerudi sasa. Alifanya mambo yake, asubuhi akarejea. Saa 12. Niliamini kwamba mimi sitompiga. Nitafanya tofauti sana na mwanaume yote yule ambavyo angefanya. Kwa sababu kwa mwanaume yote yule kwamba mpenzi wako amekutenda hivyo, lazima ungechukua maamuzi magumu, ungempiga, ungemhalasi, ungemchoma kisu, ungemuua, ungepata mada kesi. Ila mimi nilifanya tofauti. Nakumbuka nilimkumbatia sana. Takriban dakika 20 nimemkumbatia kwa mapenzi yote. Na katika hii time yote, what's going through your mind? Sababu unaona unasema a normal person angempiga. Unajua hasira it's normal, unasema ni hasira yako na angempiga, angefanya kitu. So unaona ni hasira anatoa, lakini wewe unaenda kumhaga. Really you're still showing love. What was going through your mind? Kilichokuwa kwenye mind yangu, niliamini kwamba nahitaji kwa mfano. Kwamba mimi sitokuwa mkatili. Kama umetendea ubaya, usirudishe ubaya. Mabaya hayalipwi kwa mabaya. Alafu siku zote wanasema mwanamke hapigwi kwa ngumi, bali anapigwa kwa upande wa kanga. Sisi kwetu tumefunzwa hivyo. Lakini pia nikasema nitafanya hivi ili mwanamke ajifunze. Kama kweli ana akili, atajifunza. Nikamkumbatia, nikamwambia, karibu nyumbani kwako mke wangu. Oh my God. Mimi ningekuogopa. Hakuamini. Hakuamini kwamba kweli mimi ndo nayemkaribisha kwa moyo mkunjufu. Tena unamwambia kwake. Yeah. Alikaribia ndani. Muda ule nimekaa pale nikamwambia, mimi nimekusamehe kabisa. Jiandae, nenda kazini mama. Usifukuzwe kazi. Makele kazi nimeipata kwa shida, nimekutafutia kazi kwa shida. Nenda kazini, usifukuzwe kazi. Alienda kazini. Yuko vizuri kabisa, hata ashtuki. Usiku alivyorejea nyumbani, nilimwambia, kwa kuwa umefanya hivi, mimi nitafanya tofauti. Leo naomba nikuvishe pete ya uchumba. Usiku ile nilisadiki, moyo wangu kasadiki. Nikamwambia, naomba nikuvishe pete ya uchumba na nikoe uwe mke wangu kabisa. Na kwa kweli ulikuwa umemsamehea, ndio hata ulikuwa una feel ni sawa. Juu kiamu unataka kuoa mtu kwe na that means ukishavisha pete ni ya milele. Because after that mtenda mfanya harusi alafu mwishi happily ever after wanasema. So ukiwa at that point you had forgiven her completely, ama ni ile tu unasema, ama kweli kwa roho yako unasikia I need to forgive her? Siku zote wanasema kwamba samehe ili uje usamehewe pia. Na mara nyingi mtu anapopitia vitu vingi sana, mfano hicho kitendo kilikuwa ni kikubwa sana, mtu anaweza kabadilika.
akajifunza, akaamua kubadili maisha yake kutokana na tendo kubwa ambalo amelifanya, na akasamehewa, ingaje sio kila mtu. Kwa hiyo mimi niliamini kwamba katika kumsamehe yule mwanamke, you had hope. Nilijiaminisha katika kumsamehe yule mwanamke, basi ni kitendo ambacho kitatufanya tuishi na tujenge, kwa sababu ataamini kwamba hakuna mwanamume yoyote katika hii dunia anaweza kufanya kitendo kama hicho. Basi mimi nilimsamehe, na usiku ule nikamuengage, nikamvisha pete ya uchumba, kama utakuwa mke wangu, utakuwa mama ya watoto wangu. Tuliendelea hapo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, tukaendelea. Mwishowe wanasemaga kwamba kisicho riziki hakiliki. Na kama kweli hujaandikiwa huwezi kulipatia. Mpaka saizi mwanamke yule hayupo kwenye maisha yangu, kwa sababu vitu vingine tunapitia ili tujifunze, lakini pia tuwe chanzo kwa wengine kujifunza. So ilifanyikaje ndo mkaachana? Yule mwanamke roho ile endelea kumsuta. Unapofanya ubaya, malipo ni hapa duniani. Yule mwanamke mimi sikumpiga, nacho mshukuru pia, najua popote alipo hawezi kuja mbele ya mtu yoyote akashuhudia au kusema kwamba mimi aliona ubaya wangu wote. Kila sehemu nakopita, sifa zote nazozisikia, ananisema vizuri kwamba mimi ni mwanaume wa pekee. Lakini aliona hanifai kwenye maisha, aliamua kujiondoa mwenyewe. Mpaka saizi siwezi kuambia yuko wapi. Niliachana naye, akaondoka, kaniacha mimi mwenyewe na maisha yangu kabla sijafunga naye ndoa. Kwa Mwenyezi Mungu alikuwa na mipango yake. Ila nashukuru Mungu kwamba nilijifunza, na hiyo ilinipa focus. Maisha yangu yalibadilika, na nikaja nikafocus kwa saizi, na focus zaidi na maisha yangu na muziki wangu, kwa sababu hayo ndio maisha yangu niliyokuwa nayo. Na ndio kitu ninachokiamini. Sasa hivi muziki wangu ndo mke wangu, ndo kila kitu changu. So kwa sasa hivi hata you're not dating even now? No. Sio rahisi kwa mtu ambaye amepitia changamoto za kimahusiano kama hizo kuja kuiamini roho yoyote ile nyingine, au nafsi, au kiumbe chochote kile kingine kirahisi kwenye maisha. Itakuwa ngumu sana mimi kupenda tena. Sikatai, labda in future naweza nikaja kupenda, ila itakuwa ngumu. So unasema hujui pale huko, hujamsikia kutoka ile siku mliachana hadi leo? Kiukweli sijai kumuona tena. Hata pale kazini pale, unajua nafanya aliacha kazi. Maana yake alichokifanya, alitaka kuondoka kwenye maisha yangu na katika macho yangu. Kwa maana yani kweli kama ningekuwa namuona siku hizi, hata saizi ningekuwa namuona, pengine labda tungekuwa pamoja tena. Kwa kuamua kuondoka, aliamini kwamba sitomuona tena na sitoendelea naye tena. Kwa hata mimi nashukuru. Pengine ningeendelea kumuona, ningeshindwa kufocus na maisha yangu. Okay, sasa hiyo unasema focus ya maisha yako. Sasa what you're doing ni kufanya muziki, like you're rating your songs. Na umesema most of your songs, if not all, zinakuanga based na experiences zako. Juu ile ya kwanza uliandika based on experience, tena nyingine usiku ukaandika based on experience. Sasa hizi ngoma zako ni based on experiences. Sure. Sasa hiyo ndio kazi ile unang'ang'ania kufuatilia. The dream that you had ukisema ukitoka Tanzania ukija Kenya, that's the dream that you had, and that's what you're focusing on. My dream kuja hapa ni kupambania ndoto zangu za kimuziki. Natamani siku moja nifike sehemu kwamba naelimisha jamii kupitia kazi yangu naifanya, sio Afrika peke yake, lakini pia nje ya Afrika. Natamani muziki wangu uende mbali zaidi, watu waendelee kujifunza kupitia maisha yangu, kupitia historia yangu. Msanii ni kioo cha jamii.
Kwa kupitia mimi watu wanaweza kujua vitu vingi sana. Lakini pia wakati na interact na watu kupitia historia yangu na muziki wangu, tunapata kujua mengi na kufahamiana zaidi. Kwa muziki wangu ndo maisha yangu sasa hizi. Yaani ndo maisha yangu leo, kesho and future. Napenda kusema kwamba my talent, my capital. So that's my own. Hayo ni maneno yangu mimi. My talent, my capital. Na sipendi mtu yoyote, hasa kifika ni kwenye kipaji changu, nipo serious zaidi. Na huaga ni mtu mwenye hasira sana ikifika hapo. Sipendi mtu anayecheza na kipaji changu. Ndio maana mpaka saa hizi nishaikuwa kuchukuliwa na rebo fulani hapa Kenya. Sitopenda kuitaja jina. Nakumbuka nilikaa mwezi mmoja. Nimechukuliwa nyumba nzuri, studio mle ndani, kila kitu, lakini nilipokuja kuangalia naitoa mkataba, nikaona yule mkataba haunisaidii upande wangu mimi. Lakini mwenye lebo amejiangalia mwenyewe. Nikaondoka pale. Nikaukata mkataba na nikaondoka. So hapo Julie umesema unahitaji mtu kama investor kuje mwenye ana understand this is a talent and a business, akuja kusaidie kukuza hiyo kipaji 1-2 na kujiendeleza kimaisha. Na kama kunaye anayeangalia na watch this episode na anasema I could be the one to help you, atakupata aje? Kwanza kabisa mimi waga natumia jina moja kwenye social handles zangu zote, Nesi Romantic, NESI, Nesi tu ya Kiswahili kisha Romantic hapo. YouTube, Instagram, Twitter, TikTok, Nesi Romantic, Facebook Nesi Romantic. Lakini pia namba yangu ni 0712940937 mwisho, 0712940937. Ukinitafuta, ukinicheki kwenye hiyo namba, tutawasiliana na tutaweka mikakati, tutakutana, tutazungumza biashara fresh. Fresh. Mimi ni msanii ambaye ni hardworking sana, napambana sana. Katika ukiwa wangu na umoja wangu nimejifikisha sehemu mbalimbali, nafanya show pia. Ukitaka kuangalia kazi zangu, mimi ni performer mkubwa, napenda kujiita deadly performer. Ukiingia pale kwenye channel yangu kuna baadhi ya show nimezifanya pale, utazishuhudia performance zangu. Ukumbi nao ingia na jaza watu na burudisha. Kwa hiyo kiinvest kwangu, I assure you kwamba hutopata hasara yoyote, kwa sababu ni msanii ambaye niko serious na kazi yangu. And as we are talking, I'm working on my EP. Nina EP yangu ambayo naifanyia kazi. Nadhani ikifika launch pia nitakuja kuambia pale, kwa sababu at the end of the day nahitaji support yenu. Lakini pia naamini kwamba kupitia mikono yenu Nesi Romantic ndo naweza nikawa mtu ambaye nahitaji kuwa. Nashukuru sana umetupatia story yako. Unajua kuna wengi wamekaa hapo, watu wanasema Nairobi ni a very tough place to be ikifika mambo ya mapenzi. So nashukuru that umetuambia story, na najua kuna mtu hapo ameketi na anajua story yake is almost similar to what you've gone through. Na usisikie vibaya kwa yale yote yametendeka. Just have the hope that tomorrow is gonna be better. That the bad happen as you said. Unakumbuka ukisema kuna saa zingine maisha vitu vingi vibaya vinakutendekea, unajua at the end there's something good. And I know there's something good for you. As you said, you're young. Na naomba Mungu akupatie hiyo nguvu, akupe subra, akupe yani tu akusaidie. Ukuwe na that strength to keep going. And ukifanikiwa uendeleze, utatuita tena tuseme alhamdulillah. Sure. We'll say thank God that the worst happened but the best has come. Sure. So guys, as you've heard the story, and he has given us namba yake, ametupatia social media handles. Kama uko hapo, he's not asking just for you to dish out money to him. Anasema msaidie, ajisaidie. Ukimsaidia kukuza his art, his usanii wake, the place where he works, because that's his business, that's his office. So if we help him grow his office, then he'll be able to make money for himself and his family, which is, I think, the most important thing. A space where you can be able to continue making money and not just sitting and getting lump sum, then you have nothing to do with it. So let's support him. Let's come through for him in any way that tunaweza.
So thank you very much for being thus throughout this whole episode of Tuko Talks. My name is Lily Aisha, and until next time, do enjoy the rest of your time. Thank you. Bye.